Sinia imeisha hapa, kulieni kwenye ndoo ya kama kuna ndoo, mfuniko wa ndoo. Watoto wapeni chakula hapa, watoto hawajapata chakula, mnaanza watu wazima, watoto wajala. Hizo sinia ndogo ndogo wapeni hivyo hivyo, ndogo ndogo wangapi hizo? Hizo ndogo ndogo mkiwasambaratishia watoto na wenyewe waanze kula. Kama hizo ndogo ndogo naweka tatu. Sasa kama hawajala kabisa. Hapa. Lete hizo ndogo ndogo zikaje hapa. Sasa nani unakaa katikati? Hapa wapeni hapa chakula hapa wajala hapa. Shemasi, watoto hapa wajala. Unaona hilo, kuna hilo chombo wale, weka umo, waletea hapa. Wewe na sahani yako. Mtoto mzuri. Awe nyanyuka hapo. Anaenda kakae pembeni. Huyu jamaa mchukue ale na mama yake. Sasa mtafutieni mama yake, huyu mama yake anakula huyu kwa ajala. Haya, ale na mama yake. Wale pale hapo hapo ukikamatia uniambie. Ha ha ha.
Huyo alikuwepo hapo hapo, si kilichomtoa nini? Nanda maji ya kinywa kama mnahitaji. Anauza shingapi? Anauza shingapi? Mbona huko mashambani afu unauza bei kubwa? Naona mimi nilikuwa na mmoja. Anawazidi hata mjini. Eh, unazidi hata mjini. Mwambie akupe. Mpe mchungaji. Thank you.